Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Kama jinsi mlivyosikia, naitwa Daktari Mesha Kinyangala. Ni askofu wa makanisa Revival Assembly nchini na pia vile vile niko katika Interfaith kama member. Pia ni mwenyekiti wa baraza la wachungaji Taita Taveta na katibu katika nyumba ya maskofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuingie katika neno la Bwana. Ibada ya leo ni ibada ya shukrani. Kwa nataka niongee kuhusu shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye kitabu cha Zaburi. Hamsini. Mstari wake wa 14 na 15 kisha tutaruka mpaka mstari wake wa 23. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mstari wa 23. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kukumbuka neno la kushukuru. Neno la kushukuru lina nguvu ya ajabu sana. Neno la kushukuru linamgusa Mungu zaidi. Ndio maana maandiko yamesema ya kwamba mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Rais alitoa nadhiri ya kwamba baada ameshinda kiti cha urais atarudi tena. Nakumbuka tulikuwa naye kule Lumo Sanctuary tukiwa wachungaji wengi tu kwenye kaunti hii, na akasema mkiniombea nipate kiti hiki nitarudi. Na leo amekumbuka, amekuja kutimiza ahadi yake, nadhiri zake, na kutoa shukrani kwa Mungu, kwa watumishi wa Bwana na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta. Kitu cha ajabu ambacho nakiona hapa, mstari wa 15 unasema ukishamtolea Bwana nadhiri na kumtimizia zile nadhiri huyu Mungu, sasa muite wakati wa mateso. Kenya inapitia kipindi kigumu. Ni mateso mengi yaliyoko katika taifa la Kenya. Rais anateseka kunang'ana na serikali, huku wapinzani wanajaribu kuhujumu serikali yake. Mwananchi naye anateseka kwa sababu uchumi umekuwa mgumu, si Kenya tu, katika ulimwengu. Lakini rais amechukua hatua, na hii ndio dawa ya kuponya taifa letu. Sadaka ya kushukuru na kutimiza nadhiri zako. Sasa baada ya leo, muite Mungu sasa. Muite Jehova sasa. Na kuahidi kama kuhani wa Bwana, na kuahidi kama nabii wa Bwana, Mungu anaenda kuondoa haya mateso katika taifa la Kenya. Mheshimiwa Rais, ulichaguliwa na Bwana. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi 13 ambapo nitasoma kwa haraka.
Mstari wa kwanza unasema kila mtu na aiti mamlaka iliyoku, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyoko imeamuriwa na Mungu. Mamlaka iliyoko ya nchi ya Kenya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto iliamuriwa na Mungu, iliwekwa na Mungu. Kila mamlaka iliyoko na itakaye kuwepo iliamuriwa na Bwana. Hata gavana aliyoko, mamlaka haya iliamuriwa na Bwana. Hata wabunge walioko, mamlaka haya iliamuriwa na Bwana. Hata MCAs walioko, mamlaka haya iliamuriwa na Bwana. Ninawaomba watu wa Mungu ya kwamba tusiasi mamlaka iliyoko, maana maandiko yanasema kwamba anayeasi mamlaka anaasi agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba taifa la Kenya tusiasi mamlaka iliyoko, maana mamlaka hayo iliamuriwa na Mungu. Tulipiga kura ndio, lakini Biblia inasema ya kwamba kura zinapigwa kwa mkujo wa nguo, lakini mwamuzi ni Bwana. Ni Bwana aliamuru William Samuel Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni Bwana aliamuru na aliamua gavana wa Kujaa awe gavana wa kaunti hii. Hallelujah! Ni Bwana aliamuru women rep walioko sasa awe kwenye mamlaka. Ni Bwana aliamuru mbunge wa Matate awe kwenye mamlaka haya. Ni Bwana aliamuru mbunge wa Voi awe kwenye haya mamlaka. Ni Bwana aliamuru mbunge wa Taveta awe kwenye haya mamlaka. Anayeasi mamlaka haya anaasi agizo la Mungu. Wapendo, tushikane kama taifa, tusije tukapigwa na Bwana kwa kuasi mamlaka yaliyoko na Bwana. Kama tutatii mamlaka na kunyenyekea kwenye mamlaka, taifa letu litabarikiwa. Na kwa viongozi walioko, nimalize. Haleluya. Daudi alipoingia kwa mamlaka, kusoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 9, Biblia inasema kwamba Daudi akakaa na akakumbuka ya kwamba kuna mtu alimsaidia, mtoto wa Sauli alimsaidia. Haleluya. Jonathani alimsaidia. Akauliza, yuko wapi, kuna yeyote wa nyumba ya Sauli ambaye naweza nikamtendea mema? Akaambiwa kuna kijana mmoja yuko pale amelemewa, nikiwete, hana nguvu, rasimali zake ni mbaya. Huyo yuko loli bahari. Haleluya. Na hapo akaamuru achukuliwe. Mheshimiwa Rais Daudi, wakati akiingia kwa mamlaka mara ya kwanza, yeye alikuwa kiongozi wa watu wanyonge, na wakajikusanya kama jeshi watu wanyonge, na akawa jemedari wao. Na kuomba Mheshimiwa Rais na viongozi walioko kwenye mamlaka sasa, waangalieni wanyonge, hilo ndio jeshi lenu, hilo ndio jeshi litakalowatetea, hilo ndio jeshi litakalosimama na nyinyi leo hata kesho. Na Mungu wa mbinguni atawabariki. Na Mungu wa mbinguni atawabariki. Mungu wa amani awabariki sana. Naomba niombe ombi fupi. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno hili najua limeingia kwetu. Neno hili limetusaidia. Neno hili litapeleka taifa mbele, na tunaenda kubarikiwa na wewe. Asante, maana Mungu, hata Goliathi anaposimama kinyume cha Daudi hataweza na vitisho vyake, maana Daudi atasimama na Goliathi ataanguka. Kila Goliathi aliyesimama kinyume cha taifa letu, aliyesimama kinyume cha nchi yetu, kinyume cha mamlaka,
huyo Goliathi atanguka na jina lako litatukuzwa. Na kushukuru Mungu, maana ibada ya leo hii itakuwa chanzo na ufunguo kwa taifa la Kenya kupata mwelekeo mpya katika jina la Yesu. Na muombea rais mpe nguvu na maisha marefu, Bwana mtunze mlinde ili kwamba aweze kuiongoza serikali hii. Baba mpatie nguvu za ajabu, na zaidi Bwana mpe maarifa zaidi. Naomba kwa ajili ya umoja wa taifa la Kenya. Baba leta umoja wa kipekee, taifa letu liweze kusimama. Baba naombea viongozi wa upinzani, wape moyo wa kushirikiana na serikali ili kwamba taifa letu lipone. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki sana. Nataka nimuite mwenzangu Sheikh Muhammad aje amalizie. Karibu.